mingi kumaliza hizo kanisa. Reverend Wawero, I salute you for honoring that lady. Alipokuwa mzee sana, alikuwa anaomba ya kwamba ombi moja ni ya kwamba hili kanisa limalizike, kiasi ya kwamba tulipomtoa mochari tulimleta hapa kwanza, na kanisa alikuwa limekamilika, na tukaahidi ya kwamba tutamaliza hili kanisa. And thank you so much Reverend Wawero for honoring that lady and making sure that the church is complete in a span of less than 5 years. It must be less than that. Kwa hivyo tunataka kushukuru, lakini kwa madhabahu tumeambiwa yananena. Our deputy president amekuwa akiongea sana kuhusu pombe. Kazi ile nyingine imeachwa kwa governor na county commissioner ya kuhakikisha ya kwamba hii pombe inamalizika katika mitaani kwetu. Challenge ile ningepaka na tu kupatia county government ni ya kwamba bwana governor, liquor board yako haifanyi kazi mzuri, wanaruhusu pombe bado kwa estate. So governor, ukiangalia hao watu wako wa liquor board sio watu wazuri sana, kwa sababu hawajatutolea pombe kwa estate. Pombe zirudishwe kwa barabara, wale wanaenda kunywa waende wakakunywa kwa barabara, lakini kwa estate mahali watu wanalelea watoto. And an example I'd give ni hapa Kehunguro, kuna pombe nyingi sana ndani ya estate, na hapa Roiro kwote na mahali kwingine hata Kabete. Tukiondolewa hizo baa na zipelekwa huko nje, tutashukuru Mungu. Na wakifanya hiyo kazi, mimi na aniegeruta wako wakora ndira ruta na wako iratumia metekere adwaya atumia andu ane matulite fara ihinda ile ihuma kenywa joi none dire a deputy president ona matiga kunywa matira menyaka meguthie ku tondu kuri ana ku mama ne dire Jesu na ndira hota guikarania na murevi riu ne dire ra gutha itha atumia wakwa shoka mamwetekire na ngera atumia deputy president ne gore to ngira atumia mundu no akonda ri maundu maingi agwikeire ni aragire guthomithia ciana ndari haga nyumba ndaguraga irio no no kuri kaundu kabata agwikire gukwenda gukurehe gwake guciarira twana kamwe twiri tutatu na ndiri ona kamwe ri haga mutungate tu ni undu wondu uru ucio tu uge tu to ni agutuire mami undu ucio tu bi mwitikire. I am praying for our son from the streets tumetikire na ta ithue ta thirikari ira tukire kuo riu. We are also having programs. You have seen the programs of Mrs. Pastor Dorcas, the spouse to our deputy president, na kazi ile anafanya. Na pia sisi tumeanza kufanya short courses pia kupitia katika ofisi yetu ya mama county. Tuna hizo pesa tunagawa ambazo ni za basari. MCS hapa ni mashahidi, saa ingine nimewakuwa hata kama ni kidogo na wawekea kidogo kidogo. Mutige ora roho ya MCS. Na wawekea kidogo kidogo, tunapambana nao hapo na tunaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo hawa vijana pia tunaendelea kuwaweka wakiwa katika hiyo program yetu. Na hivi karibuni pia ningetaka kusema serikali hii ya Kenya Kwanza pia imerudisha mpango ule ulikuwako wa kupeana sanitary towels, and as we speak za Kiambu, county commissioner, you are a witness, zimefika, tunangojea shule zifunguliwe and the whole county will enjoy having the sanitary towels for the whole county for all our students. Na mnajua hiyo program ilikwama, lakini sasa imerudishwa na serikali yetu ya Kenya Kwanza, na zetu za Kiambu zimefika, county commissioner amezipokea, na kwa hivyo zitaendelea hivyo. County commissioner, hivyo umepokea sanitary towels, tafadhali upokee mwito pia wa kupambana na hawa watu wa pombe, kwa sababu pia there is yet much to be done kwa sababu ya hawa watu wa pombe. Na ya mwisho ile ningependa kuomba deputy president ni kuhusu broti maguta maguta. Our deputy president, broti wenda jua unajua Kiambu, ile area yote ilijengwa zamani wakati serikali hazikuwa zimeanza kuwa na mambo mengi hivi, area hizo zote hazina flooding. Flooding imekuwa kwa hizi broti maguta maguta because so much was not put into consideration. We need to look into it, and as our gone hero Professor Wangari Maathai said one time that nature will come fighting, and now nature has come. Na hakuna kitu nafaa kuambiwa, watu warudie vitabu zao zile tulisoma, tusome vile tuliambiwa kwa sayansi. Wale wanaendesha magari, ujue gari kuingia kwa maji mengi, hata kama umebeba nini inakuwa lighter na inaenda pande ile maji inaenda. Tafadhali wale watu wote tulisoma 844 na hiyo system nyingine, tusome notes vile mwalimu wa science alisema, na utufikirie tukienda kuingia kwa maji. Na especially watu wa Nduthi, tuwakumbushe ni makosa maji unapoona, hata kama ulikuwa umepita hapo asubuhi usirudie hapo tena until you are very sure there is safety.
Na hivyo tungependa kushukuru sana, thank you so much our Deputy President for working with us, the people of Kiambu. Tuko na maneno mengi na vita nyingi na umezidi kutupenda. We want you to continue coming closer to us, putting us together, giving us an opportunity to discuss with you, utukubali ili tuweze kufanya kazi. Tukiwa tunasikizana na tuweze kuendeleza hii kaunti yetu to the next level, because I know that you love us. Thank you so much for considering us and being here this morning. Mashua, Mheshimiwa Mashua amesema ya kwamba, kwa nini ACK Deputy Governor anakuja? I would want to say and to assure you people who are here, the Deputy President will come where he is invited. Tualikeni, tumualike, he will come. Not that amekuja ACK kwa sababu alialikwa. Wana PCA najua mko hapa, wa Catholic mko hapa, wa Dawa mwego, Deputy President ni adia kanda ka Korino, mwato erato mugere, we will bring him. Ego ko ACK to niyo metanete. Inyo mwetana, manoto ka mwrehe. Gewa mwa mwradime, na mwekewega. Thank you very much. Asante. Mheshimiwa Deputy President, Governor wetu wa Kiambu, Reverend Getao, Reverend Wawero na Reverend Njau, na washirika wote wa kanisa hili na wakazi wa Kiambu, hamjambo. Hamjambo tena. Tupigie wa mradha makofi, ameongea vizuri, asante sana. Na mimi nikisimama hapa, sijui Dr. Reverend Wawero, unajua huyo Reverend Njau ametoka kwetu Mitahato. Kama anakuambianga ametoka Liafai, wewe ujue ni wa Mitahato. Na ni rafiki yangu sana na nafurahi kufika hapa. Mheshimiwa Mashua, rafiki wetu sana. Tumefanya na yeye campaign mpaka akaingia kwa hii kiti, na tunamshukuru ile kazi ambayo anafanya katika Kiambu constituency. Na sisi ndio tulisaidia yeye sana. Sababu hata Biblia inasema wakati Musa alipewa kazi ya kupeleka watoto wa Israeli, alipatiwa msemaji anaitwa Harun. Sisi ndio tulikuwa Harun wa huyu mheshimiwa, na saizi unaona hata kuongea sasa imeimprove. Kwa hivyo lazima ningesema hivyo sababu ako sawa. Hey, hiyo wakati mwingine alikuwa anasema habari anaketi. Saizi unaona anachukua muda, hiyo ni kumaanisha mheshimiwa ako chonjo. Mheshimiwa, waheshimiwa MCAs, mimi nilikuwa MCA wakati mmoja, na najua ile shida ambao wanapitia. Na shida ambayo wanapitia sana sana, wao ndio wamekaribia mwananchi ambaye aliwachagua. Kwa hivyo ni vizuri ukisikia MCA mahali anaongea, tunamsikiza. Na nimefurahi kusikia MCA wa hapa Tinganga, sababu tulikuwa na yeye wakati wa 2013 na 2017. Na hiyo serikali ya gavana wa kwanza Kabogo, watu usema inaonekana ilifanya kazi zaidi kuliko hizi kuliko gavana wengine. Na nitawaambia ni kwa nini. Sababu sasa gavana hata hajamaliza, umesema ziungoje. Tunawaona liaison officers. Sisi tungetaka kusema hivi. Ni sababu walifanya kazi. Sababu tulikubalia MCAs wafanye ile kitu inaitwa oversight. Na oversight ni kuambia